kwa vike William Samoei Ruto. Sawa sawa. Kwa hivyo ukileta nyafnyaf, mimi kama Norengo nipigie simu, yule mtu anakuletea nyafnyaf, mimi nitadili na yeye kinoma. Kwa sababu mimi ni mwanaume kama yeye. Patia Norengo nafasi afanye kazi. Na kama huwezi fanya na yeye kazi, enda nyumbani. Aende wapi? Aende wapi? Jambo la pili, nataka niambie president wangu Raila Amolo Odinga na Martha Wangari Karua, my deputy president, baba Pad Ruto, Pad Ruto baba, tarehe 20 ndo tunaenda election. Tulikuwa warm up, tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Nataka niambie Ruto, kwa sababu anasema hiki imeharibika na ametengenezea biki ya Musali, ya Musali ya Mdawadi ofisi, aniambie katiba inaruhusu wapi ati bwana ni prime minister bibi yake ako na ofisi. Bwana William Ruto, wewe William Ruto, najua unanisikizanga wewe, tarehe 20 wewe mwanaume, wewe upande usipande unaenda nyumbani. Ruto mas, nikimalizia kwa sababu muda huko, nataka niambie Ruto, kwa sababu yeye ni mwanaume na pia mimi ni mwanaume, na ananiwinda na pia mimi namuinda. Sasa tunawindana, tukikutana atanishindia mbio. Thank you. Viva! Viva to high cost of living! Viva! Vijana! Maandamano!